alikuwa anamuulizia bibi mmoja anamuita Kadada. Kadada mimi namfahamu. Wewe rafiki. Ujue kwamba kuna msamaha rahisi, alafu sitoshe pale mama anakusudia ile jambo. Afikiri kipeni kutoka kwako. Ni watoto wako. Tumchukue. Tumchukue. Mke umemchukua rafiki yake kabisa wa damu. Sio vizuri kumwoa mke wa rafiki yako. Uliokibana sana. Adui yako muombee njaa. Mimi nakushauri achana dadangu. Nani aliyekuja kuniona? Nani aliyekuja kuniona je? Yeremia ni msaliti tu kama Yuda. Nipo radhi nikose vyote duniani. Mtu hawezi kurudisha matapishi. Kwa nini uliamua kuolewa na rafiki yangu? Namrudisha mke wangu kwa njia yoyote ile. Hivi sheria itarudisha siku nyuma kurekebisha tatizo lililotokea? Je, mtu akifa sheria inaweza kumfufua mtu huyo? Hata mimi naliona hilo. Nitazungumza na mama. Ah!